Mambo vipi? Na karibu kwenye video ya kwanza kabisa ya kwetu on YouTube. Naitwa Lakson Tibagana, ni content creator ninayefanya kazi zangu hapa Tanzania. Kwenye video hii hapa nitakuelezea zaidi kuhusu channel yetu, lini tutakuwa tunapost, mara ngapi tutapost. Lakini pia kama wewe ni content creator, filmmaker, photographer, subscribe na ubaki mpaka mwisho wa video kujua video gani tutaanza nayo next time tukipost. Kwa mimi ninavyoona, kati ya vitu ambavyo wanahangaika navyo sana photographers, content creators na filmmakers in general ni kupata sehemu ambao wanaweza wakajifunza fani yao. Channels zilizopo ni nyingi na ni nzuri sana za ma-expert, lakini zinaweza zikawa hazielezei vifaa vilivyopo hapa Tanzania, na hata vikielezea vilivyopo Tanzania maelezo yao yanakuwa sio marahisi kwa wengi wetu sisi kuelewa. Na kwenye video hii hapa basi nikwambia usihofu. Kama nilivyosema, channel yangu itakuwa inawalenga content creators, filmmakers na photographers. Itakuwa naanza na vitu kuanzia basic kabisa mpaka professional, upande wa professional. Ndikiwa kuna kitu ambacho sio sekta yangu, lakini ningependa nyie mfahamu kama photography sio sana sekta yangu, nitatafuta expert ambaye anaweza kaja kwenye channel yetu hii hapa akatuelezea zaidi na wao kwa wamejifunza. Dhumuni kubwa la hii channel ikiwemo kuwafundisha tu nyie. Mara nyingi sana unaenda unazunguka dukani, unaenda kutafuta kifaa ambacho huna information nazo, unaenda unanunua, inabidi usome manual mwenyewe. Ukienda kuangalia video iliyoko YouTube inaelezea vitu ambavyo sometimes inakuwa ngumu kwa kuelewa, labda kwa sababu ya lugha iliyotumika. Lakini sio lugha tu, hata maelezo yanayotolewa sometimes yanaweza kawa very professional. Kwa wale ambao ni beginners wanaweza kawa wanashindwa kuelewa. Mpango wangu ni kuwasaidia hata wale walioko madukani, wauzaji, wanapoenda kuagiza mzigo, wataweza wakapitia kwenye channel yetu wakafahamu content creators ni vifaa gani wanavyohitaji. Lakini pia wewe mwenyewe unaenda kununua vifaa, channel hii hapa itakusaidia unapoenda kuchagua kifaa chako, utakuwa unajua ni kifaa cha aina gani kitanifaa, maelezo yake ya kicho kifaa kitakachokufaa, kitakufaa. Kwenye upande wa channel yetu utakuwa unahusu nini, nadhani nimejieleza vizuri. Lakini ratiba yetu ya kupost itakuwa ni Jumatano na Ijumaa. Wale mtakao kwa mmesubscribe, kuna alama ya kengele iko pembeni hapo, unaweza kuibonyeza. Kila Jumatano na Ijumaa tutakuwa tunapost video mpya, utapata notification kama ukibonyeza kengele hiyo. Kama nilivyoahidi mwanzo wa video inayofuata itakuwa inahusu kupata video nzuri, quality nzuri kwa kutumia simu yako tu. Kwa hiyo kwa wale mnaotaka kujifunza zaidi kuhusu kushoot video nzuri na simu yako, usisahau kusubscribe kwa sababu ndo video inayofuata. Najua wengi simu ndo kifaa ambacho wanacho karibu, wanaweza kukitumia kushoot, na simu yako inaweza ikashoot video nzuri sana, labda unaidharau tu na hujaiweka kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo sisi video inayofuata tutakusaidia kushoot video nzuri na simu yako tu. Basi ni hayo tu, usisite kusubscribe, kushare kwa wale content creators na filmmakers na photographers watakao kuwa wanataka content kama hizi kwetu. Usisahau kuwatumia, watumie chap, watumie. Tukutane kwenye video ijayo.